ya kaunti hiyo zohusishwa na uzaji wa pombe bila leseni. Msako huo unapania kusafisha sekta ya mvinyo kwenye kaunti hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Faith Charles. Hii ni hali halisi katika eneo la burudani almaarufu Litmus Bar, kaunti ndogo ya Narok Mashariki. Kamishina wa kaunti ya Narok Ruben Mutiatia pamoja na afisa wenzake wamekuwa katika pilika ya msako dhidi ya pombe haramu. Hii ni wiki chache baada ya serikali ya kitaifa kutangaza vita vikali dhidi ya pombe haramu nchini. Mutiatia ameeleza kuwa tayari watu wanane wamekamatwa na zaidi ya lita 5000 za pombe haramu, huku wakikamata gari aina ya Probox iliyokuwa na mishale 18 na pinde mbili na bunduki aina ya AK-47, gari ambalo linazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gengoris. Na tangu subuhi tumeweza kufunga mabaa 23 na tukaweza kunasa wanywaji ama wenye waraibu wenye wanatumia hiyo pombe watu wanane, na hivi sasa vile tunaongea wameletwa police station hapa. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa kijiji hicho wameomba wakazi kuunga mikono machifu na maafisa hao katika kudhibiti maeneo ya vinywaji vya pombe haramu kwa kuwaripoti wanaoendesha shughuli zao, huku wakitoa wito kwa watengenezaji wa pombe hizo kutafuta kazi mbadala zitakazoingizia kipato badala ya kujihusisha na kazi zisizo kihalali na zenye madhara za kiafya. Hata hivyo, wamewataka maafisa hao kutolegeza kamba katika utekelezaji wao wa vita dhidi ya pombe haramu. Tunamuona ni mbaya, na ni sisi tulinyang'ana, tukang'ang'ana mpaka tukapewa timu. Sasa wakati huu tunaona timu yetu ni mbaya, ni kwa sababu ya mambo ya pombe huko Narok. Kama watapeana license kwa jumla, lazima chief na wazee wa kijiji ujumuishwe. Huku tatizo